Ngana na Oscar. Na miaka 13. Emanya ya Dumira kwambe Morogoro. Mamangu anaitwa Susan na babangu anaitwa Daudi. Mimi napenda kuchunga, napenda kutengeneza fimbo na napenda kabiri ya masaa kwa sababu anacheza. Na napenda ng'ombe. Nataka nikuwe mfugaji nikiwa mkubwa. Najua lugha nne, najua Kiswahili, Kimasai na Kiingereza na Kiswedish. Nataka nikae huko. Umekutafutia.